Imagine you walk the hospital to have a normal delivery, just to end up to be in a critical situation. On today's episode, I have my guest who is Winnie. She's going to share with us how she ended up to be a kidney patient, what transpired, and how far the situation has taken her. So I'll give her her time to share with us. And kindly, my people, this is a story that needs your attention and help. So listen to it and support where necessary. So let's pick it. Mweni? Yes. Mambo? Poa sana. You well? I'm well. Sorry for keeping you waiting. I know I've kept you so long. No problem. Mm-hmm. So I'd like you to introduce yourself. Alafu tupe story yako. What happened? Okay. Thank you for seeing it's better to invite me. I'm not just taking it for granted, but I really say thank you for the invitation. Mm-hmm. My name is Winfred Waeni. Mm-hmm. And I'm a mother of two boys. Mm-hmm. I'm born again. I thank God. Mm. Jesus is my personal savior. Mm-hmm. Amen. Yes. Mm-hmm. So when you have a story that you'd like you to share with my people and understand where the mess started, so I'd like you to give your space. Yes. And share with us. Okay. Mm-hmm. I'll mix up English and Kiswahili. No problem. For those who do not understand English or Kiswahili, they will pick from somewhere. Mm. Okay, it was back in 2018, mm-hmm. December 27th, mm-hmm. I went to give birth. Na hilo hospitali yenye nilienda, nilipokelewa vizuri, na wakati ikafika wangu wa kuenda kujifungua. Lakini kwa bahati nzuri ama mbaya, mm-hmm. siku manage kupush mtoto. Mm-hmm. So, ikabidi nimeenda through CS. Mm-hmm. So, kupele kwa theater, akukukua na kuwest time. Juu actually nilikuwa nimepitisha siku zangu za kujifungua. So, vile nilipele kwa theater, the procedure was started. Na actually, nilikuwa sawa kabisa. Vile vipimo vyote mugonjwa upima ndo apele kwa mm-hmm, theater mm-hmm. nilikuwa nimepimwa kila mm-hmm. kitu. Na kila kitu kilikuwa sawa. Mm-hmm. Juu nakumbuka kipimo changu cha damu ilikuwa 13.3. That my HB mm-hmm. was 13.3. Mm-hmm. Sasa kufika pale surgeon akaniambia haina shida ile kubwa mm-hmm. ni kutoa tu mtoto juu siku zimepita. So akaanzisha procedure. But akiwa katikati ya procedure, ule msaidizi wake, maana kuna wale assistant nurses anakuwa nao theater, mm-hmm. they waliongea Kikuyu and I could hear whatever they are saying. Mm-hmm. Nikasikia wamesema mgonjwa ameanza kudevelop hypertension. To me, okay, nilikuwa najua hypertension ni pressure, but mm-hmm. Sunaona ile monitor. Mm-hmm, mm. I could check on my monitor, nikaona inyoe pressure imepanda mpaka around 285, 150, mm-hmm. over 150, somewhere mm-hmm. there. So to me, siku kuona kaa ni big deal. Mm. Okay, akasema, vile aliambiwa huyu mgonjwa ameanza kudevelop hypertension, hakuna kitu angefanya, juu alikuwa amefikia ile layer ya mtoto. Mm. Already atoe mtoto. So, hakukukua na otherwise. Na kama patient, you have to submit mm. juu nataka usaidizi. Mm-hmm. So mtoto akatolewa na nikaoneshwa, nikaambiwa is a baby boy. No kilo, wakaniambia kilo za mtoto mm. na wakampeleka kumvalisha yani. Mm-hmm. So ilibaki sasa ni surgeon afunge kidonda. So in the process ya kufunga kidonda, hakunielezea kama kuna any complication yenye mm. imeupcome mm-hmm. kitu kama hiyo. Mm-hmm. So after kunifunga kidonda si nikarudishwa kwa ward. So ndio niliona nimekaa like the first 1 hour hawajaniletea mtoto. So mzee wangu na my sister ndio nilikuwa nao walinipeleka hospitali. Mm-hmm, mm-hmm. So after 1 hour ndio wakashangaa mbona mtoto aletwi. Vile waliulizia mtoto akaletwa. So my baby alikuwa tu hapo amenyamaza. But the weird thing yenye nili experience personally, mm-hmm. I started bleeding. Bleeding was not coming from the wound, mm-hmm.
ilikuwa inatoka na huko chini. Mm-hmm. Abnormal bleeding. Mm-hmm. Nilijua ni abnormal because ukiona umebandilishwa sheet more than 4 times, mm-hmm. here it seems that it's too much. It's too much. Mm-hmm. So like after 2 hours, my husband could ask the nurse, kwa nini bibi yangu ana sweat abnormally? Nilikuwa na sweat vibaya sana. Mm. So anaambiwa hiyo ni kawaida ya mgonjwa akitoka wapi? Theater. Yeah. Mm-hmm. Lakini mimi kuna ile conviction unasikia ndani ya moyo wako inakwambia right. Something went wrong there. Mm. Unakumbuka ile maneno ulisikia? Hata kama sikushika nyingi of the Kikuyu, I could sense that at kuna danger. Exactly. Mm. So after like 2 hours, after nurse wamesema it's normal, vile na sweat ndio na dehydrate. So nikaanza kuitisha maji. I'm telling you, nianza kuitisha maji kutoka 11 a.m. mpaka 6 p.m. na wika maji, no one ako willing kunipea maji. Mm-hmm. Of which najua mgonjwa akitoka theater unafaa kukaa 6 hours ndio uletewe maji. Mm-hmm. But 6 hours zilikuwa zimeisha obvious. Mm-hmm. But sikupewa maji the same day. So unajua 6 p.m. imefika, so my husband waliambiwa wafanye nini? Waende nyumbani. But before waende nyumbani, nurse raised issue, mm-hmm. he over bleeding iko too much. Mm-hmm. So the owner of the hospital kukuja ndio akasema wacha waangalie HB imefika wapi. Mm-hmm. Siku na ile unatolewa damu ikapimwe the amount ni ile kiwango cha damu uko nayo. Mm-hmm. Walipata niko na 3.3. Mm-hmm. So meaning the 10 pints got lost in between theater na hapo kwa ward. Mm. Kumbuka bado suna juanga unaambiwangwa ukienda theater usikule anything. Mm. So kukula nilikuwa nimekula jana yake usiku. Mm-hmm. That was on 26th December 2018. So after kiwango kimepatikana ni 3.3, my husband akaambiwa arudi nyumbani, nitaongezwa damu. Nikapewa damu. My sister, let me tell you that mm-hmm. thing. If kuongeza damu is not easy vile watu ufikiria. Mm-hmm. Kwanza kutafutwa mishipa, ukiwa umeluza a lot of blood, zinakosekana. Mm. Walijaribu kutafuta mishipa, ipatikani, later ndio walipata. Na you know, nini kwa ni penye damu ziwekwa zinakuanga baridi. Mm. So hiyo damu kuingia na baridi, remember uko na njaa, hujapata kitu moto tangu mtoto atolewe. It was hectic, you know. Yani nikaona yani ilikuwa yani bad experience to my life. Mm-hmm. So nikawekwa damu pointi mbili. The more nawekwa, so unajua nimewekwa na mwenye hospitali akaenda zake, so ni saa ya kulala. Mm-hmm. Remember time yenye nilijifungua mtoto? The owner was a doctor or he was just in business? He was a doctor. Mm-hmm. So mtoto bado kumbuka tangu ni mzee ajanyonya. Na kwa tu hapo imefika 6 in the evening. Hawashughulikia. So the nurses, what they did, walikuja wakachukua mtoto. Nimekuona tu wamemrap, wameenda na yeye. Nikaambiwa mtoto wako ana need kupelekwa wapi? Nasari. Sikukuwa na la kusema, ni kuagree tu juu hata uko kwa limbaya. Mm. Wewe hata ni kwenye tu atampeleka hata utaki kujua, because uwezi mshika, siwezi keti, siwezi fanya nini. Mm-hmm. Juu HB iko chini, hata uwezi hata mwenyewe unajaribu kujiamsha hata kuinua mkono ainuki. So nimewekwa pointi mbili. Within the whole night imeishi kutoka. So kesho yake my husband kukuja asubuhi akapata kwanza nimefura, my body is puffy kiasi ya kwamba niko times 2 vile nilikuja. Mm-hmm. Mm-hmm. Nilikuja na mimba, yes, but tumbo imefura zaidi ya hivyo. Mm. Nakumbuka bado sijapewa maji. So unajua that morning my husband alikuja na chai. Mm-hmm. Nikajaribu kukunywa, the more nakunywa nafura zaidi. Mm-hmm. Nakumbuka ile katheta mgonjwa akiwekewa theater, ile mkojo after ilitolewa haijaingia hata mkojo hata kidogo. So niko like, why am I not passing urine? Mm-hmm. Unajua to me, naona it's not a big deal. Normal. Yeah, it's just
Oh, kufura tu, it's just a small thing kitu inakuja ipite. So unajua akuja asubuhi akaniwekea akachai nikaonja kidogo. Nikasikia hapana, sisikii kukula anything, sijui sisikii kutaka chochote. So ikawa vile alifika akangoja masaa ya daktari ikakuja. Ndio wakasema wacha wanirudishe wapi? Huko another room somewhere. Wakaangalia hiyo katheta ya mkojo, maybe ndio wameiweka vibaya ama wakapaka wakapata imewekwa vizuri, but they can't tell why am I not passing urine. So that was on 28th December. So what happened, tukakaa hivyo, nikaongezwa pointi nyingine moja ya damu 28th. Bado hali haiku improve. On 29th ndio my husband alikuja bado the following morning. Akapata bado mtoto hajatolewa nini, hajatolewa nasari, sijamletewa. Akauliza huyo mtoto kule anapewa nini. Hawakujibu, wakanyamaza. So ndio the same day alisema yeye anaonelea mgonjwa wake apewe mgonjwa wake apewe referral. So what they did, the owner of the hospital akakuja, ni yeye upeana tu referral. Tukapewa referral ya KNH kwenda Kenyatta. Ambulance yao ikasemekana you have to pay 10,000. Tukapewa, ikatupeleka KNH. That was 29th jioni around 7. Kufika Kenyatta line ilikuwa refu sana ya wagonjwa, so tulimanage. All of a sudden tukamanage tu kupata stretcher. Tukapata stretcher yangu na nikaambiwa nijaribu nishikilie mtoto juu hakuna stretcher ingine na mtoto haezi kwa peke yake. So line ilikuwa refu. At around 10 p.m. tulikuwa tumefika KNH at around 7. By 8, around 8 hapo, bado hatuku manage kupata nini kwa na daktari. Around 9:50 some minutes to 10, ndio nurse fulani alipitia hapo. That was the side of emergency ama the side of emergency. Yeah, what casualty kwa wengi sana. You know, it was over the December holiday. Oh, so there was a lot of many accidents. Many accident casualties were there. So they had to attend the ones who were very seriously injured. So kuna nasi moja tu alipita hapo, tuseme alikuwa malaika, alikuwa ametumwa na Mungu. Akapata mtoto wangu anawika, analia, na tena atoi ile sauti kama ya mtoto. Then amebandilisha hata sura. Unaona huyu mtoto hata kama ni mtoto mdogo amebandilisha sura iko sawa. Nasi nikasikia tu amesema, oh my God, nani yako na hawa? Nani yako na hawa? My sister alikuwa karibu, my husband alikuwa ameenda kupeleka hiyo referral letter tulikuwa tumeandikiwa kutoka that hospital. So alikuwa na ndani. Sistangu ndo alikuwa karibu, akasema ni mimi niko na yeye. Akaulizwa, mumetoka wapi kitambo mtoto akae hivi? Akasema tumetoka hospitali nyingine, tumepewa referral. Hivyo ndivyo huyo nasa alichukua mtoto wangu akaenda na yeye. Asistangu akaambiwa hebu mfuate. Akamfuata hadi wakaenda kwa pediatric pediatrician. Ni clinic na huko namba 16, karibu na namba 16 KNH. Akaulizwa mtoto amezaliwa wapi, akamwambia. Akasema tangu mtoto azaliwe amenyonya. Akauliza amemaliza au men hours. Akasema amemaliza over 72 hours. Na janyonya ya. Akaulizwa penye mmetoka, daktari amewambia mtoto already amedevelop jaundice. Akasema wameambiwa mtoto wako sawa. Akamwambia it's okay. Wapi kitabu ya clinic? Akampea. Akamwambia I can see mtoto alizaliwa na weight ya 3.3 ya. That's a big baby. Yeah. Akamuliza how comes the baby kgs zimeshuka, zimedrop mpaka 2.6. Na mnasema mtoto alikuwa anapewa something to eat if the mother got sick immediately after giving birth. Akasema yeye ajui, walikuwa tu anakuja kuniona, so hawajui what was transpiring inside the hospital, you know. So hivyo ndivyo daktari aliambia sistangu, itabidi umekubaliana na zile terms na conditions tutakwambia because we would like to save the child. So
Hivyo ndivyo walieka mtoto pipes na huku zikaenda na nda kwa tumbo ili kuangalia the content yenye iko kwa tumbo. Unfortunately walipata tu ni mate. Ni mate mtoto amemeza for 3 days. Damn. Yeah. Na kutoka hiyo siku my sister ndo nilijua if God is for you, who can be against you? Nobody. Yeah. Na nikaona kweli kama Mungu angekuwa anataka mtoto wangu angemchukua hiyo wakati. Exactly. Juu ukisha staff next ni death. True. Yeah. Upewi maji, upewi chakula, you are given nothing. So kitu ya kwanza those doctors of KNH they did walipea mtoto wangu nani. Na wakamweka kwa ward for 1 week. Then my baby was well. Na sasa on my side kule casualty tukatumwa test. Sasa nikabaki na my husband, my sister akabaki na mtoto kule. So after the content imeangaliwa wakapata ni mate, kapewa nani, my sister aliyekuwa kwa ward 3B with my son. Then on the other side na mimi nikabaki with my husband. So tukatumwa some test kwenda kupimwa. Unajua KNH kunanga mbio, but later tukapeleka vipimo, daktari akaangalia. Hapo ndipo daktari aliweza kusema aje, wacha tuweke mgonjwa kwa ward, we do some little observations, we will able to tell why she's not passing urine. Because on our side, unajua, as a human being, ile kitu usual kwa mwili yako isipofanyika, ndio ina raise alarm. Because if I was passing urine, ndio ningesema niko sawa, kumbe siko sawa. So nikaekwa kwa ward, nilipata kitanda the following morning at around 9 a.m. the day of 30th. Nikaekwa kwa ward. To me nilidhani nikiekwa kwa ward the doctors who are around, if they meet me and I explain to them what transpired, they will be able to treat me and I go home the following day. But haikuwa kitu kama hiyo. Nilikaa KNH for like 2 weeks, wakiwa wanatafuta ugonjwa wangu penye hiko. No, because I was losing blood. Damu nikiekwa asubuhi jioni inapotea. Haitoki kwa kidonda. I'm overbleeding. Haitoki kwa kidonda. Of which, I have my fastest car. Yeah, my son, firstborn. Still, I underwent through CS. But sikuona any bleeding at all. Such a complication. Yeah, such a complication. But nilikuwa najiambia, maybe pregnancies, they don't look alike. Yeah, they're different. Vary. Yeah, they vary from each other. But wacha niseme, God send a miracle to someone. Kuna professor alipitia tu hapo, akachukua faili yangu. Akaniuliza, young mama, why are you so puffy? Kwa nini umefura kila mahali? Because nilikuwa nimefura, so you can see the beds za hospitali. Nilikuwa nalala peke yangu naja hapo. Unaja hapo ni kama yani mama mkubwa sana. Na mimi bado nilikuwa mdogo. Unaona? So tunashangaa kufura inatoka na wapi. So vile alikuja ndio aliita wale madaktari wamekuwa wakiniona within those two weeks. Ndio wakasema wao walikuwa wakinitreat anemia. Juu wanaona I'm losing a lot of blood. They have done few transfusions na waoni change. Wakaulizwa apart from transfusions, Have you tried to check other organs whether are intact? Wakasema no. Then, kwa nini mumemuinsert catheter na for those 2 weeks, catheter ingi even drop of urine? So that's how the savior alisema, that professor, alituma consult renal units. Kukatuma na yeye nini daktari kutoka renal unit, akakuja kwa ward, akuje kuniobserve. Vile tu aliniona tu hivi, hata hakuna word alisema. Alisema nipewe huyu mgonjwa, nipeleke renal, niende nieke catheter to dialyze sahi. This is kidney failure stage 4. Because ingekuwa stage 1, 2, 3, ungekuwa unapass urine. So that's how I landed in the field of being
a kidney patient. By the time nikapelekwa renal unit, nikaenda nikawekwa catheter, nikaanza dialysis. Nilianzanga dialysis 2019, January, ikisha hapo date 21, 22 somewhere there. I did dialysis until... At that time they didn't mention like what could be the cause. They said... Why just that abrupt blockage of urine? Okay. The blockage of the urine happened while I was in that hospital. Yeah. If they could have noticed the way the bleeding is too much, actually, that is how I came to realize that in the body of a human being, there are vital organs which can't shut themselves just anyhowly, like your heart, your lungs, your liver can't shut themselves. But because the kidneys are the ones which rely on the blood, they shut themselves. The moment ziliona kidney atupati damu ya kusafisha uchafu kwa mwili, zikajishati zenyewe. Because of low blood circulation. Damu ikifika 3, kidney ina shut, jua ipati kitu ya kusafisha. That's how my kidney shut themselves. So nikafanya dialysis until this May. This year. Because actually I did dialysis mpaka May 28th kutoka 2019. Because 29th of May this year is when I did my transplant. I did kidney transplant where my mom volunteered herself to offer one of her kidney. Wow. Akabaki na moja, mimi akanipea moja. That is so touching. To me naonanga is a great love. I know, I even feel it. It's a great love. Yeah, true. My mom showed to me. Sometimes as a human being, you lack even words to express how good a person can be. But my mom, I do salute her very well. I love her so much. Apart from giving birth to me, bringing me up through many challenges, she said, I can't afford to lose my daughter because of kidney failure. So that's how my mom donated me a kidney. After the surgery was successful, I really thank God for that. Yeah, true. It's so touching. Yeah. Na kutoka that mom deserves a salute. Yeah, she deserves it. Na also nasema anga hivi, my sister. Niki thank my mom, I also thank Kenyans because kama si wao hainge come to pass the dream because we had the donor, my mom, but we had no money. So I normally say that and I always confess that Kenyans are good. They are very generous. They are very generous. If they hear of your story, awezi kosa mtu atanguzwa na roho wa Mungu aingie ndani yake. Aseme, let me save this life. Because I can confess that my life was saved by Kenyans. Because sincerely speaking, my family is very humble. Actually, I can say that you can't believe it if I say that Kenyans have made me to be who I am now. Aww. I look the way I am because of them. I hope my people are listening to that. That's a good testimony. Yes, because one of my friend reached Lulu Hassan. And one day, November 10th last year, I did a interview with Lulu Hassan. That's how she spreaded my story in YouTube, in Instagram accounts, everywhere. Kenyan felt touched. That's how many people were touched and how
That's how we got some finances to make the thing to come to pass. Mm-hmm. That's how I did my transplant in KNH through many Kenyans. Na nikashukuru sana, mm-hmm. na nikasema Mungu awabariki. Hile kitu many people don't understand, kupewa kidney, kufanya transplant, mm. haujapewa any guarantee utapona, umepona, mm. ujapona. Some do get, but still they end up passing. Yeah, some, many of the people get the kidney and it fails. True. It fails because of one reason. If you miss the immunosuppressants drugs, zenye zinafanya ile kidney iwork, mm. definitely itakufa. Na ikikufa, ikishati yenyewe, umerudi wapi? Umerudi dialysis. From the drawing board, yeah. That's why I normally tell people, even the ones still who have the kidney zenye zimetransplantiwa, mm-hmm. right now, Mungu atusaidie tusiwa ikosa dawa. Mm. My sister, ukikosa dawa, hiyo ni kumaanisha umepotezeshia mwenye alikupea hiyo kidney organ yake, mm-hmm. na wewe mwenyewe unarudi dialysis. So I'll ask you, you know, many Kenyans probably they want to be understanding, probably because they've not passed through the same process, because even me personally, I thought once you do transplant, everything is done. So there is a process thereafter. Yes. Mm-hmm. Ata ndo maana you see many patients, mm-hmm. who are in dialysis, mm-hmm. they fear transplant because, for example, wewe for example like saizi, mm-hmm. saizi ndio niko 3 months post transplant, mm-hmm. only mm-hmm. 3 months. 3 months. Unajua kitu ya kwanza, wezi inua kitu mzito na hii mkono. Mm-hmm. Wezi fanya kazi mzito. Wezi ingia kwa any office uanze kugonga you are looking for job. Mm. Unaona? Mm-hmm. Kitu ya pili, the reason as to why many people are fearing transplant, it is costly. Like sahi, mm-hmm. my drugs, the one na kunywanga, zi utoto 40,000 in a month. What? Tell me, for a person who is not working, the family income. Is not working. Mm-hmm. Like for us, you have a family to bring up, you have children wako shule, mm-hmm. you have rent to pay, you know, na uko na 40,000, mm-hmm. apart zenye ni must, mm-hmm. eri ukose chakula, si utachizi. True. Only that, you know, I normally tell people that the God's grace, the God's hand, mm-hmm. ndo inatubeba kufikia hapa. Njua hata sahi mtu akaniuliza how do you manage, ninamwambianga tu ni Mungu, lakini, mm-hmm. ukiambia mtu ni Mungu hawezi kuelewa. That's why you see many people are fearing transplant, because ikuna ile care yake. Mm. It is very expensive to take care of the kidney. So, that's why, as in, tunasemanga aje, ndio utapewa, lakini ukiwa yani uko na uwezo wa kukua na hiyo pesa ya dawa, uwezi kuwa na challenge yoyote. Mm-hmm. Juma saa tu ikifika ya dawa ni kukunywa. Mm-hmm. At least ikusongeshe masiku. Yeah, it's not a cure. Transplant is not a cure. Ni kitu tu ya kukufanya usurvive tu. You know, Winnie, people will ask, have you tried to probably sue the hospital that did that to you? I did not. Reason being? Reason being, I did not sue the hospital, mm-hmm. and I'm not intending to, mm-hmm. and I will never wish to, because of my personal reasons, mm-hmm. and one being, where it comes to human body, mm-hmm. it's not negotiable. Because personally, ni mimi najuanga chenye nilipitia, ni mimi najua ile trauma my husband alipitia, mm-hmm. na ni mimi najua chenye familia yangu right now inapitianga. Mm-hmm. Because it ended up, my mom and even my husband selling whatever they had for me kufikisha hiyo miaka nimefikisha, mm. miaka sita kwa dialysis, mm-hmm. it was not easy, mm-hmm. the reason siku wasu nilisema wacha Mungu, God is the final judge, a judge aseme ukweli. I tried, but nikaona I'm losing everything because of the case na ICID. Oh, you had tried? I had tried initially. But wewe uko mgonjwa,
utakimbizana na, na makesi. And it's not easy. Kenya only takes time before you get justice. Na if at all you have ever met mgonjwa wa dialysis, anakuanga ever weak. Because the body is not functioning as usual. Unapata, and the process also is very costly. And the process is costly. Na usicheze kuoshwa damu kupitia machine, machine ujue inatumia stima na upate nguvu ya kuenda kusimama ushtaki mtu. Niliambia Mungu, ni wewe mtetezi wetu. Mikono yangu my sister ijui kupigana. Mimi napiganiwa na Mungu atanipigania hivyo. Because you know, very many people will say probably if you let go of such a case, then there probably could be so many cases, so many victims of these people will be continuing to do the same negligence. Okay, if I hug you in the same way, nitakuwa mimi it's like na wa judge, sitaki ku judge, and from the word go, I told my husband, sijui kama kuna daktari anaweza amuka kwake asubuhi ajivae vizuri labda aendeshe gari yake aende akauwe mgonjwa. Nilisema wacha God akae in between, a judge them accordingly if they did any mistake, of which mimi usema kama ilikuwa mingi na sitakangi ku pinpoint the mistakes they do, only God knows. And now that I'm alive, unajua my sister, many things happen na unapata either mama amejifungua vizuri, mtoto amesurvive na mama ameenda. Now that me and my son we are alive, ni nini ingine? Do you know life is sacred? True. That's why I didn't bother kufuatana na wao, no need at all. So Winnie, right now, how are you surviving being that right now you're not working, you have no income, sahi labda madawa unapata kivipi? Sometimes kasa hizi niko na WhatsApp group ina run na labda tupate tu breakdown ya madawa, ni madawa yanatumia ya kama pesa ngapi hivi, so unapata monthly mimi pesa mimi yangu ya dawa monthly ina cost like ikienda tu sana juu unapata ukianzia na higher dosage inaenda ikipungua. Sahi we started at 50. Sahi we are at 40, 3 months post-transplant. So, up with time, daktari akini review, itaenda ikipungua. But right now we are at 40. Na tukiwa at 40, clinics zinakuanga weekly. You go weekly, and the weekly we spend 7,000 every Wednesday. So you find that it is so expensive. So actually I rely with well-wishers na mostly ni wenye walisikianga story yangu ile saa ile wakati. Unasikia tu mtu anakupigia, "Wini mambo kwa, uko na food ya watoi?" Okay, unajua utamwambia yes or no, kwanza utanyamaza, juju mwambie dawa, uju mwambie food, wao uju mwambie nini. But I thank God amekuwa faithful for that long. So chenye naweza sema the breakdown so far is at 40. Na unajua kama saizi mambo ni mangumu, unapata hata ukitengeneza even WhatsApp group unakaa even 2 weeks watu hata waongeleshani hata watoi hata 100 bob ya kukupea hata fare ya kukufika KNH, but things are that bad. So mi chenye naombanga and I wish ni isifike place akini kose pesa ya dawa. Hiyo tu ndio unalalanga tu hivi unaambia God, usikubali nifike to that extent. Na when probably did the doctor probably hinted to you kama utakuwa hizi madawa utazitumia kwa muda gani ama itafika wakati utaziacha? Hakuna kuacha dawa ya kidney failure. Once you do transplant you take immunosuppressants for life. Maisha yako yote. Hata saa hizi kwa bagi yangu na bebanga, hiyo ni kama vile uwezi acha simu yako. Ikifika tu hiyo time alamu nimeiweka. Immunosuppressants if it's hii time ni hiyo time. Hakuna useme if it's 9 p.m. sio 9:01 ni 9 p.m.
because usipozi kunywa hivyo, ukienda unapata ile kidney imeanza kufifia. Mm-hmm. Ikipimwa vipimo zake unaona haifanyi kazi vizuri. Na unaanzanga kufanya haifanyi vizuri because the urine output inaanza kupungua. If unge pass urine like 4 liters, ukianza kupass 2.2, mm-hmm. unajua yeah, hapo kuna shida. Problem. Na CAT ni nini? Ni dawa ukunywe vizuri. Ukose dawa mara mbili tatu. Ukienda daktari anakwambia, "Oh, we sense danger, the kidney is like is in a reject." So unapata the So Winnie, tukifunga, labda ni ujumbe gani unaweza pea wazazi? I know you wish to appreciate your mom for the sacrifice she made, and also to Kenyans probably who wish to find a support. Yes. What can you tell them and how can they find you? Okay. Mimi naweza sema to my mom, Mungu akubariki. To my well-wishers wenye already wamekuwa wakini support, Mungu awabariki sana. Na kwa my fellow patients wenye wako dialysis na hata wenye already wame transplant, may God bless you. Na mtu asivunjike moyo, there is God of another chance. Mm-hmm. There is God who comes at the 11th hour. Mtu asijaribu kuvunjika moyo. Mimi am a witness of hope. My husband alikuwa anaishi kuniambia, imagine we ni siku moja nitakuona unatupikia. My husband has been cooking for us for the past 6 years. Ajawai choka. Mm, what a good husband. Ajawai choka hata siku moja. Mm-hmm. So, hata sahi niko 3 months, huwa nawapikia, they feel good. Mm-hmm. Nafanya tu little duties kwa nyumba, they feel a lot of good. Naona they appreciate me as a mom. Mm. Lastly, kwa Kenyans, najua wengi wameona stories yangu. Juu story yangu ime trend all over. Mm-hmm. To all Kenyans, mi naomba tu, mtu mwenye atasikia tu story yangu, na wish tu kusimama na mimi kwa kupata dawa. Mm-hmm. Nitashukuru tu sana. Juu hata hakuna mtu uita ugonjwa ikuje kwake, ama mabaya ya kuje kwake. Ni kujipata tu mtu anajipata. Na najua Wakenya wana roho kubwa sana. Anyone who is willing to support me or akue hata sponsor wangu wa dawa, hata maybe unireach, uniulize ni dawa gani unikuwa unaninunulia, itakuwa ninashukuru sana. Na unaweza kunipata kwa namba yangu 0715 52 26 62 0715 52 26 62. Winfred Waeni. Na Mungu awabariki sana, mkuwe na wakati mwema. Mimi nawapenda na God bless you all. Amen. Yeah. Thanks so much, Winnie. That is so touching. Somehow so disappointing because of the negligence, but yes, we hope God will work as God. Yeah. Mungu atatenda kama yeye. Amen. And to my people, do I even have something to comment? Because since Winnie said that she leave everything to God, then who am I to comment? Though I felt that is negligence of highest order, but I'll have to keep quiet. Till next time, I'm your host, Jel Msumba.